Yani kwa binadamu wa sasa hivi, hata kama utakuwa unatoa milioni moja kwa kila binadamu, watu watakushtumu, watasema unatumia pesa vibaya. Bwana, mambo vipi ndugu zangu? Mimi naitwa Alowatan Madebe Lidai. Niko hapa kukujulisha kwamba tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 tunakuletea tamthilia mpya inayojulikana kwa jina la Mdundo. Bwana Madebe. Madebe. Tulieni. Naombeni mtulie. Na kwenye hii tamthilia mimi nimeshiriki pakubwa sana. Kwa hiyo wale mashabiki zangu wa East Africa, Qatar, Ulaya huko na maeneo mengine, Kenya, Rwanda, East Africa kwa ujumla, kama bado uja subscribe ndani ya Kitandu TV, na kushauri nenda ka subscribe, ka like, na ikidondoka episode ya kwanza ya Mdundo, basi dondosha comment yako. Mimi ni kuambia kitu kimoja, kabla ujataka kujiuza, kwanza natakiwa utengeneze thamani ya wao kutaka kukununua. Nadhani ukitengeneza thamani ya wao kutaka kukununua, kujiuza itakuwa rahisi zaidi. Ni tamthilia yenye mikasa. Nisikilize ndugu wangu. Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama mwanaume kutuma nauli kwa mwanamke afa anakuja kukunyimia kwako. Maana yake huyu mtu si mzuri upande wako. Na mimi nakuhakikishia wewe, nakuhakikishia wallahi, nakuhakikishia wewe uko unakoenda, ipo siku moja utanikumbuka, na kisha utatabasamu, utasema nilikuwa mwanaume wa tofauti sana. Inayofundisha, inayoelimisha, inaburudisha na kukupa elimu kubwa zaidi kupitia maisha unayoyaishi na pamoja na watu wakati. Sasa hapo inabidi upambanie shauku yako. Ujifunze, vile vile ujitangaze. Baada ya hapo mimi naamini kwa muda mfupi tu utaanza kujikusanyia visenti na utaingiza riziki kupitia kwa kipaji ulichonacho. Kwa hiyo nikwambie wewe, na wewe mwambie mwingine, mwingine amwambie mwingine, tukutane ndani ya Kitandu TV. Tuangalie tamthilia ya Mdundo.